And I know people of Nakuru are also not ashamed to declare Jesus in their life. Ah. And Shadu, Melody, and MC Shizi, they have proved it. Sindio? Mwase? Naona mna kafiti. Nashukuru. Karibuni kwa JC Sako. Wana glitter. Ushasema. Ni vile tujakulesha kombe ya chai. Forgive us. Forgive our manners. Anafanya mambo baadaye. Eh, maze, itabidi. But anyway, karibuni. Huku mmesema huku ni nyumbani na we usually appreciate people of Nakuru. Shadu pale na MC Shizi. Nataka mjiintroduce one by one. Yes. Yeah. Blessed upon yourself, you know. I go by the name Shadu Melody, Adewina man. I'm a gospel artist, gospel minister. Blessed upon yourself. Hey. Yeah, hey. Man. Najulikana kama confidence on the beat. I'm an MC Shize. I'm an artist and also a producer. Mm-hmm. Na pia mini hype man. Yani combine harvest. Naona mko na titles nyingi. But sasa tukiweka hivi pamoja nyinyi ni nani? Awa mko separate. Sisi tuko big brand record, big brand family. We have amazing studio in Nakuru. Manze sisi ndo tunafanya shughuli nzuri ya muziki. Big brand records. Tunaona nimevalia shati hapa. Sasa ngoja kwanza. Wewe ndio producer huko ama wewe ndio director ama wewe ndio msanii? Mimi ndio CEO huko, mimi ndio msanii. Wewe ndio kila kitu. Mimi ndio kila kitu. Na sasa MC Shizi anaingilia hapo. Mimi ni producer huko. Wewe ni producer pia. Sasa wewe mnajiproduce? Mnatoa mziki pamoja. Shizi anafanya audio, mimi soon nafanya video, lakini niko na jamaa anifundisha chini ya maji tu. Anaona anafanya audio fiti. Nashukuru sana. Hiyo hiyo kazi ni unasikia vile leo ni iko fiti sana, si ndio? Cause naona MC Shizi. Wewe pia uimba, si ndio? Ulianza gani ya kwanza? Ah, nianza na kuimba hata andisi anajua. Nijiona andisi kama mimi naimba. So hiyo producer inakuja tu ni ile passion. Like unaangalia hivi unajua kuna kitu fulani natamani kufanya. So nilikuwa nataka nifanye kitu yenye mimi napenda. That's why niliingia kwa production. Kwa production vitu vitu. Na sasa ulianza na kuimba. Sijui nikukumbushe ama nisikukumbushe. Nimkumbushe ndio. Bora tusichome. Tusichome ile jina alikuwa anatumia kitambo. Gani? Single Shizi. Kwani lije? Amenchunguza kweli kweli. But then kuna jina zingine zinakuaga na unajua kila name inakuaga na power. So at the time umejiita Kamau wa Munyui. Unajipata tu unakunywa hizo vitu tunajua. Kama Kamau wa Buche. Yeah man. So unachunga kila kitu yenye unafanya. So nilikaa chini nikacheki jina ina brand. Like iko tu ni fit but yuko na brand. So ndio nikaamua kujita MC Shizi. Yama. Kwa ufupi unatuambia huko single. Sindio? By the way. Mimi niko double by the way. Good work. Hakuwa nataka kuendea hapo. By the way mimi siko single. Niko na wife na niko na mtoi mmoja boy. Yama. Good stuff. Congratulations. I'm explaining enough. Congratulations to that. Nashukuru. Pia wacha nipeleke hii brandi nyuma kidogo. Mimi ni ule mtu wa kutafuta. Hey. Brand Records, big brand, si ndio? Sasa hii tunaijua kama Big Brand Records. Kitambo ilikuwa Big Brand Ministry, si ndio? Nini ilifanya ka change ikatoka ministry ikakuwa records? Unajua? Kitambo ilikuwa najua muziki tu, yani tukifanya kama ministry kama gospel, tutalimit ourselves kwa na studio. Tunataka kukula. Unapata jamaa kuna live song amekuja, tutamlimit. Mekweli. So tukaiona tuifanya kama biashara. Azini mimi na Shizi tukue kama wasanii wa gospel. Tunafanya ministry, lakini biashara record, ikuwa ni biashara. So hapo mneza ata record watu wa secular? Yeah, tunaweza fanya mziki, tafanyaje Miriam. Ni job. Like kuna design tunaangalia na jena like kuna msemenye pia nataka kuimba. Na kila msemenye anaimbaga, seti watu wote ni wa shetani, sinu kweli? Sinu kweli? Ah, nataka kuya kubali. Alizana gani kama? Alizana ni shuku. Alizana gani kasi? Sinu kweli? Kweli, serious. Ilikuwa ni, niseme record yenye tuko nao ni kaa job. So, kuna hiyo job, na then kuna mimi, na then kuna Shadu. So, kuna ile decision ya kila msee ni personal, unaona? So, tukiingia kwa job. Kama umekuja tufanya job, ni sawa ni job. Lakini hiyo place tulia kwa sababu ya kazi. Tukuwa kwa sababu ya mambo na maybe kama umeokoka ama hujaokoka. Yeah man. On that niko na swali. Eliza. Tumekuwa na Elizabeth hapa. And she mentioned kuna wakati anaenda maybe amerecord. Inakuwa ni something
haijamfurahisha. Una get? So nyinyi kama we kama CEO, producer, na mkisaidiana mkiwa wawili, ni nini mnafanya kuensure wale clients wanakuja kwenu, something like that, hawatakuwa na complain? So nikiza jibu hiyo, mbisha rudi nikiza jibu hiyo. For example, mimi nikienda kwa studio nikuwa msanii mara kwanza, kuna time flani ukifika kwa studio tu hivi, wajua kuna msanii kifika kwa studio afai tu kufika kwa mic ameanza kurekodi. So kuna ile time unapatia, unafaa kupatia msanii time yake, kuna vocal warm up yanafaa kwa, then after that one unamuuliza msanii wewe unapenda ngoma type gani, ni vitu unataka ngoma tufanye ikae ina gani, si msanii tu afike na umeanza kuunda instrument tayari aingie nayo, unapenda ngoma type gani before tena msanii before akuje kwa studio yako, fanya vio uchunguzi kidogo kidogo, angalia msanii kwa nema ngoma type gani before akam kwako, na nini nimefanya akuje kwako. So you have to deliver first vitu kama hiyo. Si ukuja big brand lazima tukufanyie vocal warm up tena. Kitu kingine ya pili, tuwezi kubali msanii a record kama yuko sawa. Okay, atuangalie do pia, tunaangalia pia msanii mziki tukufanyia itakupeleka wapi. Okay, yeah. Na najua mmefanya wasanii wengi pale Nakuru. Mziki pale Nakuru iko aje compared to na huku sasa Nairobi? Bibi yani senge tuambia juu sasa ile uzuri iko wasanii kule Nakuru. Kazi tunatuma sana huku 854 sana. Na sisi tunatuma kazi. Ni kweli. Usanii imekubalika Nakuru vizuri sana. Sana kwanza injili sana. Ukiangalia 70% ya mziki ya Nakuru ni injili. 30% wasanii wengine wamelala kidogo. Hawayuko vile, lakini injili yani Jesus ame represent to the fullest. Yeah. Notice Nakuru wanafanya ngapi tofauti? Kweli Nakuru wanasukuma. Despite kuwa injili, siri ni nini na watu wa Nakuru? Are they doing so well? Injili? We can borrow. Sisi wa Nairobi, watu wasanii wa Nairobi wanaweza borrow from Nakuru. Kenye sisi tunafanya kwa ma spiritual father wengi sana wanatumenta. Okay. Unakuta hata ukipotea mtu amekuri stream. Na kama she's ni msanii, mimi ni producer. Afanya kitu mbaya, babake wa kiroho ako area. Atapigiwa simu aitwe. So sisi tumekuwa na yani, na pia background yetu kama yani mimi nipata madhabahu akiomba Mungu. Kanisani nafuatilia watu. Sisi tunafuatilia sana. Penye una worship sana. Tunafuatilia sana mtoto anafanya nini. Ukienda unafanya nini. Sasa inatusaidia sana upande wa gospel sana. Yeah, labda tena ma event ni kibao. Ni ngumu sana upande event za secular. Hata mimi sijaiona. mimi ni msanii lakini event za secular sijaiona na kuru sana. Lakini za gospel kila church. Sisi tumekuwa tukiwekea sana free area. Iko mtaani ndo free area. Na sisi tunajua free area. Tumeweka ma event hapo sana. Tuko tumeweka zinajaa kabisa. So ina hata ndo msanii anataka kuanza ina motivate kuanza kwa msanii wa gospel. Ndio. Juu kuna pia atapeleka muziki yake. After na ma DJ wa gospel ni wengi sana. Hii nyingine ni ngumu sana. Yaani unaona akinaandisiwa ma mix wanatumwa mix ma mix. So ina motivate msanii sana afanye gospel. Okay. Gustav, motivate mwavute wote, mwavute wote wakuje. Sasa nimenoti zapo Shadow, unafanya pia dancehall pia. Hiyo ndo line yako. Kabisa. By block kata blood yangu in dancehall. Why dance? Look at you. Dancehall, mimi nasema kwanga tuna speak in tongue. Yani speak in what? We speak in tongue. Si tongues. Ni ara ni sawa tu yote. Wewe utaiweka tu. Azi mimi nikisikia hivi dance unaweka kutaka sivi baka usiku. Mimi na feel napenda kiana fanya. Yaani wanga na nasikia nikisikia kina papa sana. Wa Jamaica kina stitchi. Yaani nasikia tu vizuri tu napenda dance sana. Pitisho jumbe yangu through dance. Nilianza na zukuzuk lakini naona morale yangu bado. Nikienda kwa stage hivi yaani nasikia kuruka, kunua mguu juu. Zuk ina limit. Kwa sababu na dance unajifunua. Dance unasikia iko sawa kabisa. Yaani najiachilia. Hata nikiongezea kwenye Shadow amesema dancehall ni international song. Sasa kuna mtu mwenye ako maybe ako Jamaica atasikiza, mtu mwenye ako US atasikiza kwa sababu ni English. Apart from the part wenye iko ndani yake, kuna English ndani yake. Na wengi wenye umekuta ma Jamaica wengi wakisikiza dancehall, mtu mwenye watongo wanapenda dancehall by the way, sikudanganya hata ni si ngoma nyingi zenye nimepiga. Akichapa bwana anafurahia. Unasikia kuna ka vibe bibi kanakuja. Mbele mimi nasema hivyo dancehall ni international na pia inakutoa ina comfort zone kwa sababu huwezi imba English kama usomi. So lazima usome. Inakupush pia to become better, si ndio? Kazi safi. Naona mmefanya kolabo kadha. Moja, I think the two of you. Yeah, man. Is there something you're working on together in future?
Hey. Ama mnafanya separate? Sasa hizi tumefanya dance lingine moto. Mmefanya? Moto, tumeshafanya. Hata video sana tuko... Iko jikoni. Kufanya. Hata kuna yenye tutapanga na decision ya maji, vata kusema. Andi, unakanyangia story hapa. What is it? Ni sawa tu, nita accept. So, mambo yako? Mambo yako. Hata mimi nimekuwa tukinyamaza kidogo, jitukuma mambo ya studio. Lakini sasa hizi, shiza amenifanyia mziki, shiza amenifanyia. Sijui anatoa wapi. Au kijana amegrow design haraka mpaka anashangaa. By the way, ni Mungu. Ni sawa shizi. Ni sawa shizi. Acha sisi atu mentionie social media. Kama uko na YouTube account pia hata pia social media vile watu wanaweza kusupport kama shizi. Oh, by the way, naitwa MC Shize. Ukiingia pale hivyo kwa Facebook, uingie kwa Twitter, uingie kwa IG, MC Shize, ingia pale kwa TikTok, MC Shize. YouTube pia ni MC Shize. Ingia pale niko na ngoma mpya ilitokea jana. One of them. At least bana to support bana itakuwa fit kabisa. Ya man, na pia utufollow pia pale kwa TikTok kwa Big Brand International. Hapo ndo kila kitu yetu tunaekaga, beat making, classes tunafanyaga za vocal warm up. Ingia hapo bana, tashukuru sana. Ya man. Yes. Na Shaduf. Mimi kama msanii kabisa, ningependa tumeingie pale Shaduf Melody ya Adewina man. Hakuna mwingine Adewina man. Maybe Adi teacher. Na unajua yeye msaidie wengine. Gospel I'm only alone winner man. Mayaje ile mewa. Kweli. Shaduf Adewina man. Popote kwenye social media. Kabisa alafu pia pale TikTok, Big Brand Record. Mazingia pale uone kazi za Shize zinafanya. Behind the scenes zote. Kazi mzuri sana. Karibu sana Big Brand Record. Yeah. Shoutouts za watu wa Nakuru. Shize. Hiyo tusipokosa kusema hiyo tutaenda tupigwe. Sisi tutaenda, sisi tutapitia wapi. Tuseme haraka haraka. Kuna DJ Dodi. Kuna Mbenja. Kuna Obebo. Kuna Awanga. Kuna familia yangu. Kuna Chase Bianca. Natalia. Manze, mina wa big up sana. Kuna wasa wengi nimesahau Shize. Yeah, man. Mibu nge, akina DJ, producer wetu, director wetu, Ivan. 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 Akina Harmless, akina Jombanastic. Yeah, manze, big up to you. Mingi ependa kusalimia. Natuma salamu kwa papa na mama. Okay. Nasalimia wife yangu, Joy, my son, Noel, penye yako, big up sana. Nagote pia Shaduf ni big up kwa ujama bana, amenishikilia for long bana. Ajai niachilia. Big up sana NDC, big up JE, Sisako bana, nyinyi mmekuwa watu wa maana sana. Every time tunafanya song, tukikuja hapa, mnatu welcome vizuri bana. Mungu awabariki tu sana. Alafu pia big up na Kuru mzima wasee wote, bana, tushikilie gospel bana. We are one of them, eh? The end of the day bana, Mungu atabaki amesifiwa no matter how, tunafanya vitu zingine bana. Tunawapenda sana. Asante sana. Nice. Yeah, salameni watu wa Nakuru, tunawapenda sana. Hapa kwa JC sana, tunapenda watu wa Nakuru. Asante sana kuja, kujeni tena na tena. Ni kweli. Na mbarikiwe. Sasa. Amen. Hey, wanatu... Yeah, wanatu bless na... Na song gani. What, imagine watu wawili kuna wameachilia hizo songs hii wiki. Wanadem. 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 Ah, okay. So Shaduf.